Asante, asante. Na leo tunafuta kasumba ya kwamba ndoa ngumu. Na ndio maana Hawa wapo mbele kwa ajili ya kuwa mifano kwa Mboka na Rehema. Basi kila mmoja mgeukie mpendwa wake. Sasa mnalishana huko mmoja mmoja. Eh? Kwa mpigo. Haya DJ 1 2 3. Na sasa kwa kuonyesha kwamba hizi ni familia bora kabisa, si ndio? Na mimi najua mwanamke na mwanaume wote ni sawa, si ndio? Amina. Amina. Basi ninaomba kwa heshima ya Mboka Justin Rwambogo, kila mpendwa ambebe mpendwa wake waende. DJ wape muziki. Ah, mbona mbebani? Eh? DJ. Awesome. Excellent.